Alicheza Lilongwe. Mwamba Lusaka. Anamwekea katika nafasi Moses. Pili Moses! Generali ameua. Saluti kama kawaida. Hapa Tanzania Moses ni Zambia maestro. Attacking midfielder. Mwamba Lusaka kleta stoka chama. Golkipa Kleva Mukungula na Sanga. Sadio Kanuta alipiga pasi nzuri sana. Imemkuta mzee wa locomotive feint. Akampa pili kwamba nikupe nini brother. Cheza mpira mrefu sasa kule. Okra Magic. Ni hatari kweli kweli. Moses pira mwe. Okra Magic. Augustine Moses. Piri Moses! Moses! Moses Piri! General! Afana Alec! Kuta da deki mengi anafungwa katika CAF Champions League. Wako mastrika wengi wanafunga katika Champions League. Lakini huni Moses Piri. Hakuimbwa sana. Ni kama likuwa kawaida tu. Lakini ni balaa kubwa mjini hapa. Okra Magic ana balaa huyo, anajua huyo, ana balaa huyo Okra Magic. Simba wa vita Okra Magic. Akamwekea Moses Piri. Tani yake na shuti alilopiga. Ni klasi kubwa kabisa hii. Amewapa tabu na amewanyanyasa kwa kweli. Anastahili kushangilia kwa makini.